Na mtazamaji, naitwa Mashirima Kapombe. Karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN, ikiwa hivi sasa ni viongozi wa NASA wakiwa wanatoa taarifa yao kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi, wakisema kuwa wako tayari kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 8, lakini pia wakihitaja baadhi ya malalamishi ambayo wanahisi kuwa IEBC inapaswa kushughulikia kwa juhudi zaidi. Lakini pia katika swala la usalama huko Baringo, Kalonzo Musyoka pamoja na Raila Odinga wameweza kutaja kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama Asman Kamama anapaswa kujiondoa kutoka kwa wadhifa huo ili kutoa nafasi kwa uchunguzi kufanywa na pia kujaribu kuhakikisha kuwa juhudi za kuleta amani na kupunguza machafuko yanayoendelea Baringo yanaweza kutekelezwa vilivyo. Ni taarifa ya hivi sasa ambayo tumeweza kuisimamisha kidogo hapo kutokana na matatizo ya mtandao, lakini tutakuwa tunakuletea maelezo zaidi katika taarifa hizi za mbiu ya KTN. Naam, ikiwa ni siku ambapo viongozi wa kidini ama viongozi wa dini kunradhi wameweza kujumuishwa kwenye mchakato wa kujaribu kutafuta mwafaka kati ya chama cha madaktari KMPDU pamoja na serikali ili kuweza kusitisha mgomo wao ambao umeingia siku ya 88 hii leo. Pia ni siku ya Alhamisi ambapo waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i ametoa agizo kwa wakuu wa shule kuweza kuchunguza swala la dhulma katika shule zao, haswa baada ya taarifa kuibuka kuhusiana na ripoti ya TSC ambayo imeangazia pakubwa shule ya sekondari ya wavulana ya Alliance ambayo imetajwa kama mojawapo ya shule ambazo zinaendeleza dhulma kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia zaidi kwenye taarifa hizi tukiwa naye katibu mkuu wa chama cha walimu KUPPET ambaye ni Omboko Milemba. Pia tutakuwa naye mwanasaikolojia Daktari Frank Njenga ili aweze kutufafanulia zaidi kuhusiana na swala hili zima. Lakini kabla ya kuingia kwenye taarifa zetu tupate vidokezo. Viongozi wa kanisa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wa KMPDU kwenye mchakato wa kutafuta mwafaka kwenye mgomo wa madaktari. Je, watafaulu? Mwili wa gavana wa Nyeri marehemu Nderitu Gachagua wawasili nchini kutoka Uingereza. Na tunaangazia dhulma wanazopitia wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapojiunga na elimu ya sekondari. Visa vya ripotiwa shule za sekondari za Alliance na Maseno. Karibu, naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni Miresha Owiti. Tunaanza na taarifa ya siasa kuhusiana na kiongozi wa chama cha Leba Babu Namwamba ambaye sasa anadai chama cha ODM kinafanya kila juhudi kusambaratisha chama chake cha Leba. Namwamba amezungumza huko Eldoret alikodai kwamba mkono wa ODM upo kwenye misukosuko anayodai inaletwa chamani humo na katibu mkuu wa Leba David Makali. And let me just say that as a party, we have absolutely no time for juvenile antics by political amateurs acting at the behest of some bitter ex that has simply refused to move on. We tell you all that we moved on. Move on too. Otherwise, if you don't, that bile will kill you. It will poison you. Move on. Na tukutane kwa debe. On August 8th, 2017. I stand here to confidently say that I am Labour. I am Labour. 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 People who are not paid up members of the Labour Party, please give us a break. We know that ODM is sponsoring our former Secretary General, David Makali. Please, we would like to request
that they sponsor him to clinch the Bungoma senatorial seat. ODM, please give Ababu a break. He moved on. Why are you still following him? Katika taarifa nyingine, mwili wa aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua uliwasili alfajiri nchini kutoka London, Uingereza alikofariki wiki iliyopita. Mwili wa Gachagua uliwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta muda mfupi kabla ya saa 11 asubuhi. Mwili wake ulipokelewa na familia yake na viongozi wa siasa kutoka Nyeri wakiongozwa na aliyekuwa naibu gavana ambaye sasa ni gavana wa Nyeri Samuel Wamathai. Ibada fupi iliendeshwa katika uwanja wa ndege kabla ya mwili kupelekwa katika hifadhi ya Lee ambapo Jumatatu Na tukielekea huko Nyeri, mwanahabari wetu Carol Nderi alizungumza na baadhi ya wakazi walioelezea hisia zao kuhusiana na msiba huo wa kumpoteza gavana wao marehemu Nderitu Gachagua. Sasa kuna utawala mpya hapa Nyeri. Nyeri na gavana mpya. Ni mambo gani au matarajio gani uko nayo kwa utawala mpya wa Nyeri? Kwanza vile ningetaka kumwambia mwenye ameingia juzi, alifuatilia ile mambo ilikuwa kama kuna ile project kama hii sasa kuna soko hapa iko hapa chini. Na bado kuna ile miradi mdogo ilikuwa imeanzwa na yule Gachagua. Yule maye sasa ni maiti. Kwa hivyo naye kama anataka kuwin the voters kwa sababu bado tuna approach the August that is the election. Akifuatilia hiyo mambo anaweza kuwa na amewin kwa watu wengi na watakuwa na confidence na yeye. Kwa hivyo naye nitamuzii kwanza afuatilie hiyo njia kwanza ilikuwa ifuatilia. Ama kama kuna ile watu walikuwa wakifanya watu na Gachagua naye anaweza bado kuanza kwao na anaweza kuina hata watu wenye wako na kudesa. Tutamkumbuka marehemu Gachagua kwa mambo gani haswa? Sana sana ni maendeleo ile ameleta kaunti ya Nyeri. Sana sana upande wa kilimo, upande wa kahawa alikuwa ametengeneza soko za kahawa ikawa mzuri, barabara ametengeneza za rulo, kila mahali town iko sawa, soko iko sawa, kila mahali amefanya kazi. Utamkumbuka marehemu Gachagua kwa mambo gani ukiwa mkaazi wa Nyeri? Kama mkaaji wa Nyeri, jambo la kwanza ambalo ningetaka kusema ya kwamba ni yeye ambao amewahi kuwa sasa ndiye gavana wa kwanza katika mji wetu. Kwa hivyo hiyo ni history. Wakati ambao tumekuwa na devolution, ni yeye ambao amekuwa ni gavana wa kwanza katika nchi yetu, na hiyo itakuwa inakumbukwa na hata watoto wetu. Jambo lile lingine ambalo ningetaka kusema ya kwamba tunaona kuna kazi ambao amefanya, kuna maendeleo ambayo imekuwa. Unapoingia huku katika vijijini, ameweza kujaribu na kuhakikisha kwamba kumemagwa mara, na kwa hivyo barabara zimekuwa ni jema. Mwisho utamkumbuka kwa maneno gani hasa? Mambo gani yale alifanya zaidi? Kama ni barabara ametujengea, kuna mahali ameweka stima kama Thunguma, na mahali ingine kama soko ametutengenezea. Sasa hivi kuna mahali soko inaendelea. Japokuwa hajamaliza lakini bado inaendelea. Kaunti ya Nyeri ni safi. Nairobi iko na takataka lakini Nyeri iko chiwa. Na mahokas gavana alikuwa wana show wauze wakiwa na imani. Tukisalia na hayo, mwili wa aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ulipofika katika hifadhi ya maiti ya Lee, gavana wa sasa Samuel Wamathai ambaye ni gavana wa Nyeri kufuatia kifo cha Gachagua aliwaongoza viongozi wa kaunti ya Nyeri kupokea. Familia ya Gachagua ilitoa shukrani kwa msaada walioupata kutoka maeneo mbalimbali, sio tu katika kaunti ya Nyeri. We want to thank the people of Nyeri who left at midnight to be here to welcome Governor Gachagua home. We want to thank the political leadership led by Senator Kagwe and members of parliament. I want to take this opportunity on behalf of the family to give a big thank you to His Excellency the President and his government for the support extended to the family. We note with a lot of appreciation that the President designated the High Commissioner to the United Kingdom to escort Gachagua home, and that is a very great honor to the departed men and the family. All arrangements are in place and we are getting a lot of support from the national government, from the county government. So we are asking all the people of Nyeri and Kenyans who wish to come that they are welcome to our home on Monday the 6th at 11 a.m. To re-emphasize what Bwana Rigathi has said,
that we as Nyeri County, the political class, as well as everybody else, we all want to work together to give our departed governor a really decent send-off. Na moja kwa moja tuingie katika taarifa nyingine kuu ambayo ni kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 88 hii leo. Viongozi wa dini sasa wamejumuishwa kuwa wapatanishi kwenye mzozo wa madaktari na kupewa siku 5 zaidi kutafuta suluhu ya mgomo huo. Haya yanajiri huku mikutano maalum ikiandaliwa hapa jijini Nairobi kupata mwafaka. Hussein Mohamed anaarifu. Siku ya 88 mwafaka unazidi kutafutwa mahakamani, wapatanishi wakitoa ripoti ya masuala waliotekeleza, lakini bado haijapata suluhu. Suluhu ya kuwapa afueni Wakenya waliokosa huduma za matibabu kwa kipindi hicho chote cha mgomo huo mchungu. Mahakama hii ya rufaa ikiongozwa na Jaji Martha Koome ikaamuru siku 5 zaidi ya kutatua mzozo huu na kupata mwafaka, huku wapatanishi kutoka baraza maalum la dini nchini wakijumuishwa katika kikosi cha kutafuta suluhu. Kikosi kilichohusisha chama cha mawakili nchini LSK na shirika la kutetea haki za binadamu KNHCR. We are asking this court. We are not reinventing any wheel. We just want to be given 2 days, and we will make the nation realize what we are intending to do. The interim report filed by the mediators on 2nd March 2017 be treated as an interim report. The Interreligious Council of Kenya, who are represented in court today by high-ranking religious leaders, are allowed to participate in further negotiations on the remaining issues and to record a consent or the way forward on 7th March 2017. The matter will therefore be mentioned on 7th March 2017, and we are hopeful that it will be resolved and doctors will be back to work. Hata hivyo, wakuu wa madaktari wamesisitiza kuwa dhamira yao ni dhahiri katika msukumo huu. But I want to tell Kenyans to re-examine the form of propaganda they listen to from the government. For God's sake, doctors cannot lie. Doctors are saying the truth, and the government is helping to using bloggers to give propaganda to the public, and nothing can be further from the truth. So as KMBDU, we remain committed, and we continue engaging, and with the hope that the government will engage with good faith and avoid any form of propaganda that can jeopardize the talks. Hadi kwa sasa mkutano maalum unatarajiwa kufanyika katika ikulu ya rais baada ya ile ya baraza la viongozi wa dini. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi. Tukiachana na hayo, muungano wa viongozi wa kanisa NCCK umepanga mikutano ya kitaifa kufanya maombi na kuwaelimisha Wakenya kuhusiana na umuhimu wa amani wakati wa uchaguzi mkuu. Ni mikutano itakayowawezesha viongozi hao kuzungumza na jamii tofauti na haswa vijana ambao aghalabu hutumiwa na wanasiasa kuzua vurugu. Ni maafikiano baada ya kongamano la siku 3 walipokutana na viongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boynet. Kongamano la jinsi ya kushiriki uchaguzi wa amani Agosti tarehe 8 mwaka huu. This meeting assessed various possible scenarios and identified the following possible threats to peace before, during and after the elections. A. Hate speech. Hate speech and incitement to violence, which are increasing due to delayed justice in view of lack of punishment of past offenders. It is also notable that hate speech is being spewed uncontrollably through social media and call-in programs in FM radio stations. B. Increase and presence of gangs. The increase and presence of gangs and militias by politicians and aspirants for the purpose of intimidating
and visiting violence on opponents and the general public in the counties, and which could be involved in the national contests. Irregularities during the high-stakes political party nominations will lead to fallouts that have a potential of sparking violent conflicts between supporters of different candidates and all voter apathy. D, mass transfer of voters with the threat that violence will be meted out on voters who are not quickly identified by other voters at polling stations on suspicion that they registered there for the purpose of tilting the election results in favor of certain candidates. The clergy and elders will organize and facilitate interdenominational and interfaith prayer forums to intercede for the nation in view of the coming elections in the various counties. Create and hold peace forums between communities. The clergy and elders will actively use the platforms available to them to initiate and support dialogue between ethnic communities for the purpose of ensuring there is peaceful coexistence before, during, and after the elections. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliokuandalia na pumzika kidogo, lakini tukirejea tunaingia kwenye sehemu ya mahojiano ambapo tutazungumza na katibu mkuu wa KUPPET Omboko Milemba na mwanasaikolojia Daktari Frank Njenga kuhusu dhulma kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza.